Nasikia njaa ama nimenipeleka mbio. Unajua ni kaugali tu Kenya tulikuwa tumekula jana lunch, sijakula kitu kingine. Hadi mimi nasikia njaa. We? Ah, ya una ka something hapo tuende tuchomoe chapo na hapa. Wasema story ya kuchomoa chapo, si hapo ni pesa unaogelelea. Yeah. Sasa unaona pesa sasa? Kuna mtu amekataa na pesa yangu. Acha ufala. Mtu anakataa na pesa yako? Sindi. Na hii jua. Hai. Nani? Unaona ile plot yenye uti alihama? Eh. Yeah. Hiyo nyumba yenye alikuwa anaishi sasa yenye iko hisa hii. Bas. Keki oya. Gua toka nje wewe msii. Wewe nini ba? Nini ba? Oh, mimi ni mtumishi wa Mungu. Aha. Nimetoka kwenye kanisa ya uinjilisti ya Wakorintho. Aha. Nilikuwa nataka nakuja nikisomea watu neno. Aha. Niwaambie Mungu ni mwema wako na sisi. Aha. Uko na Biblia unaweza kusomea kidogo. Ayo ndugu tunaka Biblia. Hata kama ni ya simu. Oh eh. Sasa unaweza nipatia nikusomee kidogo. Sawa. Ndiyo hii simu. No, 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 no. Mzee, mbona nini unataka tu kunipigisha mzee? Sasa yeye si ujipia kielele hata ukigoja nikumalizie story.